nikaota ndoto ambayo aliisahau. Kamtafuteni nani atakaye mkumbusha na eleze maana. Mtu wa Mungu Danieli kaifasili ndoto ile, ndoto ya sanamu kubwa iliyotengenezwa kwa madini mbalimbali. Sanamu hii inaeleza historia yote ya ulimwengu unakotoka na uendako. Mwanzo wake, tawala zote na mwisho wake. Na hata sasa, wapi tulipofikia. Madini mbalimbali yalitengeneza sanamu ile kuwakilisha tawala mbalimbali. Kichwa ni dhahabu, kifua na mikono yote ni vya fedha. Tumbo na viuno yote ni vya shaba, miguu ni ya chuma. Nyayo za miguu yake ni chuma na udongo visivyoshikamana. Jiwe, pasipo mikono ya mwanadamu likaipiga sanamu ile yote na kuanguka. Jiwe hilo ni Yesu Kristo, liliponda ponda katika sanamu ile ilichoonekana katika ndoto ya mfalme. Ufalme wa Yesu Kristo, ni yote. Chaguo